Haya, tumerudi Masai. Ndio. Waambie basi. Kama kawaida lazima nifungue dimba. Naanza na mada yetu ya kwanza. Mada yetu ya kwanza inasema hivi. Kuanzishwa kwa baraza la wanawake kuna msaidia vipi mwanamke wa Kitanzania? Tokea kuumba kwa ulimwengu ilikuwa ikifahamika kwamba umoja ni nini? Ni nguvu. Nguvu. Na umoja tena ni nini? Ushindi. Ndio. Lakini je, swali linakuja. Ni swali gani ambalo tumeamua kuja nalo hapa Dodoma? Kuanzishwa kwa umoja wa baraza la wanawake kuna msaidia vipi mwanamke wa Kitanzania? Sasa na huu ushirikiano wenu kweli mtaweza kujitoa katika huu mfumo nyinyi kwa kuanzisha hiki? Kwa sababu mmeanzisha ndio, lakini mnaona kweli mtaweza kujitoa katika huu mfumo ambao umetanda kabisa nchini kwetu na duniani kote? Dada, asante. Mfumo dume ndio uliotufanya sisi tuanzishe baraza la umoja wa wanawake kwa mantiki moja ama nyingine. Miaka ya 19s wanasema karne ya 19 ilitokea pale mwanaume alikuwa na yeye ndio alikuwa kichwa na mama alikuwa mwanamke alikuwa kama msaidizi, na ndio maana mpaka leo inatumika bado mwanaume ni kichwa katika familia, mama ni msaidizi. Sasa kile kitendo cha kusema mwanamke ni msaidizi ndio kilichofanya wanawake waonekane dhaifu. Huu mmoja wenu ni mmoja wa wapi kwanza? Shule gani nyinyi? Sisi tumetoka chuo cha biashara. Chuo cha biashara CBE. Na mimi ni waziri wa wanawake na jinsia. Mimi ndo nilileta hiyo idea kuanzisha baraza la wanawake chuoni. Okay. Yes. Kwa hiyo wewe ukaipokeaje? Alivyoleta hiyo. Ukaipokeaje? Kwa mimi nilivyoipokea, nimeelewa kwamba mwanamke atatambua haki na wajibu wake, na pia hawezi akanyonywa au mfumo dume hauwezi ku take place. Ndio maana tumeanzisha huu umoja pia kwa ajili wale wenzetu ambao tayari wameshapitia hayo mambo. Mtu anaweza akakaa akakuelezea kwamba iko hivi na hivi na hivi, fanya hivi. Kwa hiyo ni wanawake sisi kwa pamoja kukaa kwa pamoja, kuelezeana hii mifumo dume ikoje, kuelezeana maisha yakoje, kupeana pia ni njia zipi sahihi tutumie ili tuepukane na hiyo mifumo dume. Mimi nimeona mfumo walioanzisha ni mzuri kwa sababu wanawake wanaonekana kwamba hawawezi, wanawake wanaonewa, wanawake wanaonekana kama ni dhaifu. Umeona? Sasa walivyoanzisha huu moja huu ni wamefanya vizuri kwa sababu wanaweza kujikwamua kwa njia nyingine. Okay, wanawake oye. Oye. Ngoja tuende kwenye samadani. Wanaume tunyamaze kisema wanawake oye. Kawaida tunaenda kwenye samadani, sasa hivi ni wakati wa kwenda kwenye samadani tukapate mwanga zaidi kuhusu mada yetu ya leo. Kwanza nianze kwa historia fupi. Wakati naingia madarakani kuomba kura kwa wanachuo, niliwaahidi kwamba katika kipindi changu cha mwaka mmoja basi nitaanzisha baraza la wanawake. Baraza la wanawake ni baraza ambalo tunaita women baraza. Ni baraza ambalo tumelianzisha particularly kwa ajili ya kulinda maslahi ya wanawake chuoni na kuwafanya wanawake wawe na sauti, sauti yao iweze kusikika, lakini pia wawe na sehemu ambayo kwa kweli inawatetea kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanawake na wao wanathubutu kushiriki katika matukio ambayo ni mengi wanaume wanashiriki, lakini hasa katika uongozi, kwa sababu hapo nyuma ilizoeleka kiongozi anatakiwa awe mwanamume. Unajua tu zamani imezoeleka kwamba wanawake wanawategemea wanaume kwa kila kitu, watetewe na wanaume, wasemewe na wanaume, na hata kama unapokiangalia research ya nyuma, bunge lilikuwa limetawaliwa wengi na ni wanaume, kwa sababu wao wenyewe walikuwa wanajiona hawana nafasi ya kuingia bungeni na kuongea shida zao na kujiongelea wenyewe wao. Walikuwa wanatamani sana kuwakilishwa. Na sehemu nyingi sana wanawake walikuwa hawadhuri. Lakini sasa tukasema kwa nini sasa wanawake wategemee wanaume katika kuwakilisha katika mambo yao? Tukasema wao wana mambo yao ambayo ni ya msingi ambayo mwanamume hawezi kayasemea wakati mwingine. Kama mwanamume ambaye ni mtu ambaye mwenye akili timamu haja kaka azungumza masuala ya wanawake ambayo yanagusa direct wanawake. Kwa hiyo tukasema hebu wawe na hicho chombo chao ambacho wao kama wanawake watakuwa wanajisemea, wanazungumza mambo yao kwa upana, kwa utashi na kwa kiasi ambacho kitawasaidia kusikika ili pia na wao waweze kutambulika na kusikikana katika jamii. Na tumeahidi kuwaletea women talks. Hizi women talks itakuwa ni kutoka kwa wanawake ambao wameshaendelea. Wanawake wale ambao wamepita, wanawake ambao wameshakufa vizuri, kina mama Salma Kikwete, Mama Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais, lakini na hata wanawake wengine ambao na hata kama mfano wasanii, ili waweze kuja kuongea nao na kuwapa spirit inspiration kwamba wanawake wanatakiwa waishi katika maisha haya, wanawake wanatakiwa wawe hivi ili sasa wao wasitegemee wanaume, wakae na wao wajisimamie, wajiendeshe, waweze kufanya mambo yao kwa ukamilifu kama sisi wanaume tunavyofanya mambo yetu kwa ukamilifu. Kwa kweli ninachokitegemea ni makubwa sana kutoka kwao, kwa sababu sasa naamini sasa ile bahari
imepata waogeleaji. Ile bahari ambayo ilikuwa iko idol, kwa sababu tuseme kwamba mimi naamini mwanamke ni kila kitu katika mafanikio ya mwanamume. Baada kupata mwanga huo kidogo na maelezo kuhusu umoja wenu, sasa huu umoja wenu una tofauti gani na umoja wa wengine? Yaani kitu gani ambacho kinasababisha nyinyi mka stand out, mkaonekana mko tofauti? Tunampa mwanamke fursa. Tunakutanisha na wanawake wa vioni na wanawake ambao wako successful, aidha wamesoma au hawajasoma lakini wamefanikiwa kimaisha. Kwa hiyo huwa tuna mtaratibu wa kuleta wanawake chuoni waje waongee na wanawake ambao wako cha chuo, waje waongee na wanawake wa chuoni, kuwafungua akili, kuwaeleza njia walizopitia mpaka wenyewe wamesimama katika mafanikio yao. Kama mnavyojua vioni, mwingine labda hajapata coursework yake nzuri, kwa mwalimu anamshawishi afanye naye mapenzi ili apate hizo maxi, lakini hilo naamini halitaendelea tena na itakoma, kwa sababu watakuwa wana nafasi ya kusema, watakuwa wana sehemu ya kwenda kusemea shida zao na shida zao zikatatuliwa. Ndio maana mara nyingi nilikuwa naambia rafiki zangu wa kiume, msiseme sisi ni wadhaifu. Ingekuwa Adam na Eva kama ni nanili Adam ndo alimpa tunda Eva, wale ndo angekuwa, lakini Eva ndo alimpa tunda na akalila. Kwa hiyo wale tukisema kwamba wameanzisha baraza wanawake ni kumaanisha kwamba kuna udhaifu wameshauona kwao, ambao kwa wanaume wao umewasababisha kujiona wao ni dhaifu, ndio maana wakaamua kuanzisha nini ule umoja wao ili kujikwamua wao kama wao. Kwa hiyo wewe mtazamo, ila lakini mimi mtazamo wangu kwa wanawake wakitaka kuendelea au kutaka kufanya lazima mwanaume awepo pembeni. Mimi nitamjibu, sababu kuna usemi unasema with, yani katika kila mwanaume ambaye ni successful pembeni lazima kuwe kuna mwanamke. Kwa hiyo mwanaume ambaye unamwona yuko successful mpaka leo ujue pembeni ana mwanamke ambaye anaweza kumshauri vizuri. Kila mwanamke anaweza kusimama peke yake. Kama kila mwanaume aliyekuwa successful lazima kuwa na mwanamke pembeni yake. Kwa nini watu hawajiulizigi mwanamke aliyekuwa successful? Alitolea mfano Adam na Hawa. Kwa nini asingekula tunda mwenyewe Eva? Kwa nini Eva asingekula tunda mwenyewe mpaka tushawishi sisi? Nyie mlishindwa kusimama pasipo sisi. Kwa hiyo huu mmoja wenu mnafikiri kwamba unaweza kubadilisha mtazamo wa wanaume? Huu muungano wetu utabadilisha sisi kuonekana kwa wanaume tuko wadhaifu, kwa sababu sisi tunajijengea confidence. Sisi umoja wetu unatufanya sisi tunaonyesha talent tulizo nazo. Kama sisi pale tulivyoanzisha umoja wetu, wasichana wana talent nyingi sana. Talent nyingi wanazificha, hawezi kuzionyesha mbele za watu kwa sababu wanaonekana ni wadhaifu mbele wanaume. Kwa mfano wewe una talent gani? Mimi talent yangu ni dancing. Nina talent ya kudance. Nina talent ya kudance. Na hata tulivyoanzisha baraza nilikuwepo kwenye talent ya kudance. Pia kuna wale entrepreneurs, wanawake wanajiajiri wenyewe, wanafanya entrepreneurship. Kwa hiyo kuanzisha kwa hili baraza yanafanya sisi tutaonekana tofauti kwa wale wanaume, kwa sababu watakuwa wanatuona hatuko tegemezi tena, hatutawategemea wao. Mwisho wa siku mwanamke ataonekana na yeye anakuwa na nafasi kubwa katika jamii au katika familia kwa kuchangia vitu tofauti tofauti. Mawazo yake yanaweza akawa ni makuu au anaweza akawa na chochea kufika sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo baada ya miaka mitano ijayo, mimi naamini kwa kuanzishwa na mama yetu Mama Samia, kwa kituongoza kwa yeye na yeye, tutakuwa tuko mbali sana. Tutakuwa hiyo mbali kipicha gani? Hiyo ni picha. Kama kweli malengo hawana cha kuangalia mbele, hawana wanaangalia mwanzo. Tunacho. Yaani cha malengo hawana. Tunacho. Kwa maana tatizo linaonekana dhaifu. Tunacho. Baada ya miaka. Okay, dada kule niambie picha gani mnayo ya mwanamke huyo? Wanawake tutafika mbali kwa sababu gani? Tumethubutu, tumejaribu na tumeweza. Ni kwa sababu gani nasema hivyo? Mfano halisi ninao. Kila kipindi ambapo au siku ambayo tulikuwa tunazindua ile baraza la wanawake, tulikuwa tuna wageni kutoka vyuo mbalimbali. Kama madam alivyosema kwamba kuna wengine walikuwa ni wanafunzi ambao walishawahi kusoma hapa CBE au nje ya CBE, na wanawake ambao ni wajasiriamali ambao wamefanikiwa. Mnajiona wapi kama wanawake kama ili grupu baraza? Ndio maana nakwambia hamna kitu, kwa sababu hata tutafika mbali. Hata yale mataifa makubwa yanaanziwaga na hii na hii, siku zote ni wanaume. Uongo. Powerful nation lazima zianziwe na hii. Wapi mda mgenipe kucha yenu? Hawana. Miaka mitano baadaye tutakuwa mbali sana, kwa sababu tuna malengo makubwa. Kuanzisha kwa kitu tuna malengo. Hatuwezi tukakurupuka tu tukasema tuanzishe umoja afu tusio na malengo. Lazima tuwe na malengo.
tunahitaji kufika sehemu fulani, level fulani, ili tuonekane sisi kama sisi. Sasa hayo malengo ndo tunayataka tutishe sisi wanaume. Hapana, miaka mitano baadaye tunamwona mwanamke especially wanafunzi wa chuo, yule atakayesimama kwamba ana uwezo wa kujilipia labda ada mwenyewe. Miaka mitano baadaye tutapata wanawake ambao watakuwa tegemezi, kwamba kila kitu naomba naomba atasimama. Yaani miaka mitano baadaye tutasimamisha generation ambayo itakuwa iko smart kujitegemea, kupata vitu ambavyo hawawezi kuvipata mpaka wategemee kwa mtu mwingine, na kumfanya huyo mtu asimame popote bila kutegemea sehemu yoyote. Huyo mwanamke kaa. Tumekwisha. Mimi nimekubali, nimependa kwa sababu mmeanza wadogo. Kwa hiyo mnajitengenezea foundation nzuri. Kwa hiyo hata mkifika, mtakuwa wabunge, mnakuwa hamna uoga, mnakuwa mna ujasiri kwa sababu imekuwepo, ni part of you. Yeah. Kwa hiyo lazima nyamaza. Nyamaza. Naifurahia kitu moja. Anasema anataka baada ya mwaka tano kila mwanataka aone mwanamke anasimama pale uone. Hata kama ni jua waya au umeme anasimama. Sio kila kazi anafanya tu mtoto wa kiume. Hata kupaswa kulitumia. Nataka nione hapo. Waambie na wale nao. Waambie wale. Na nyinyi hapo. Kama mnafurahia baada ya mwaka tano aonekane mwanaume anarudi saa moja jioni nyumbani, mwanamke anarudi saa nane. Tena amevaa apron anapika. Mwanamke. Hiyo atakuwa paradiso yetu. Toja hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook hapo. Na kama unataka kujua kesho atakuwa wapi, utaona tumeandika hapo. Lakini mbali na hivyo tunafika wapi? Tunikuulize unajifaa umesahau. Pale ambapo asubuhi nimefunga mkate mingi. Mayai manne. Viazi. Kila kitu nampa yeye. Kama pipa atakataka, kila kitu nampa yeye. Ajaja maziwa kweli. Atatambisha nyumba kimaendeleo. Maziwa. Mimi namkaribisha Masai kwa ulimwengu ambao unataka. Atatambisha nyumba kimaendeleo. Pale pale nimekuta kwenye hoteli inaitwa Africa Dreams. Ndio pale. Nimekuta ng'ombe ya chuma kwa mara ya kwanza. Toko hivi, yani unabonyeza tu ile kwenye kikombe, maziwa yanatoka kama ng'ombe. Masai hata maliza kuongea. Tuende kwenye break, nataka kujua anataka kusema kinini tena baadaye. Usikose kuwa nasi. Usitoke hapo.